wakampigia boss, boss akushika, tukakaa kama 5 minutes, tulipaka mahali gari sijui ni wapi. Boss akapiga simu akasema, naona miskoli yako hapa. Sema hey boss, tushamalizana naye, tumfanyeje huyu? Msimtoe, mzungusheni mpaka kesho asubuhi. Gari si ziko na mafuta eh? Mzungusheni ama mkamweke mahali mpaka kesho asubuhi, mpaka ingie adabu yake, mtachonga. Wakasema tutachonga. Ikatuma tena 7500. Nasikia wanazitaja, mpaka walikuwa wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanadhulumiana hizo pesa ndogo ndogo. Ah, kumbe wakati wakinichukua kwa nyumba, niliachia dadangu simu. Simu yangu ako na ina password, dadangu anaijua. Nikamwambia mimi nachukuliwa na watu, sijui kutafanyika nini huko. Ukiona tuwa zimeisha unioni, ingia, kuna namba za viongozi hapo, type message, tuma kwa group, watu wajue mahali niko na chenye kinafanya. Dadangu akatuma, akapigia watu, watu wakaanza kuleta pressure kwa hizi kwa mitandao. Sasa nafikiri waliona, nikasikia simu inapigwa. Mpokonyeni hiyo simu. Wakanitoa kwa booth, wakani piga makofi, lete simu, toa simu, kumbe una type hapa. Si una simu? Simu niliacha dadangu, na huwa nimemwacha instruction because me I'm in politics and whatever we say it's risky, maana yule ni kiongozi, mimi ni mnyonge, so anything can happen. Nikaba simu nilimwacha dadangu, mbona ametype kwa group, watu wanajua tumekushika, sijui nini na nini. Wakaniingiza kwa gunia, tukaenda msafara mrefu, maana tulikuwa tuko huko SGR, tukaenda msafara mrefu bila kusimama. Katikati tu ya njia mimi nilipoteza fahamu, nikazimia. Nikiamka wakati naregesha fahamu, niko bado kwa gunia but niko chini, siko kwa ile, sisikii tena mdundo wa gari, niko chini. Nikafungua kamba kwa mkono, nikatoa ile gunia, nikiangalia hivi, niko kwa nyumba ambayo haijamalizwa, ndani kuna matakataka, watu wanatupa takataka. Nikitoka nje hivi naona jaa kubwa, nimetupa makirunge huko kwa dump site. Sina viatu, nguo zimekatika, nimejikojolea, naumwa, sina hata shilingi ya kurudi nyumbani, hakuna mtu ajua niko huko. Ilikuwa saa 10, nikatembea mpaka mbele kufika kwa barabara, maduka ya watu, nikaona bodaboda, nikamwambia nipeleke kwetu, kifika kwetu babangu atakulipa. Akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa nimeishwa na nguvu kabisa, nimechoka. Nikaambia wale watu, yule mdadangu anipe simu, nikapigia viongozi wa Mombasa, mi nimerudi saa hizi, kilichotokea ni hivi na hivyo. Akaniambia wewe usilale, nenda hospitali na zile nguo zangu. Nikaenda hospitali kwa Yeshua, hospitali hapo Bamburi. Yeshua alivyoniona ile hali yenye nilikuwa, akasema hii kesi ni kubwa, siwezi isikiza hapa, hii ni kesi ya Coast General kwa watu wa jenda, but kwanza ukaandike report. Nikaenda Bamburi police station, kaandika report, tukawa tuko na OB, tukaenda Coast General Hospital. Kufika Coast General Hospital ilikuwa ni saa 12 imefika. Nikawaeleza wale vijana walionifanya hii issue, na nikataja paka governor wa Mombasa. Sasa ile kutaja governor Mombasa ndio ikaleta shida pia. Daktari wa kwanza anakuja ananiangalia, anitibu, anaenda. Daktari wa pili anakuja anaangalia, anitibu, anaenda. Wale tulioenda nao walikuwa ni watatu. By the time imefika saa 2, watu walikuwa wameongezeka, watu wangu wakafika watu karibia 20. Kukawa na kelele hapo Coast General, matusi kaanza, mbona mjamtibu huyu na mnajua amelawitiwa, mjampatia hata first aid, mjamdunga sindano, mjamfanya nini, na nyinyi mmekaa tu hapa. Wakakataa kunitibu. Coast General walikataa kunitibu, wakasema hii kesi yake ina siasa nyingi, itatuletea shida. Nika women rep Mombasa akaingia. Women rep Mombasa alipoingia akalalamika hapo, bata wakakataa kumsikiza, na kuna watu kutoka timu ya Sarai, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan walikuwa kwa hapo, wakaniingiza kwa gari, nikapelekwa hospitali kwa Kisauni Bionscope. Waliponiona Bionscope wakasema, mbona amekaa sana bila kufanyiwa first aid? Kafanyiwa first aid kwa emergency. Nikapelekwa theater, nikapewa madawa, nikadungwa sindano za maumivu, nikaingia, nikaojiosha, ndo niko hapa, nimejipata hapa leo. Na pia leo pia kuna mambo yanafanyika sielewi, manake jana nilikuja kuhudumiwa na daktari mmoja ama daktari wawili,
Leo kila mtu anayekuja kunihudumia wanakuja daktari 10 kwa wakati mmoja, wanatoa watu wote nje. Kama kuna mgeni wanamtoa, wananihoji maswali. Kwanza walijua kwamba kuna watu wa wanahabari watakuja kunihoji leo, wakaniambia usikubali wanahabari wa kuhoji, maanake hatuwezi kukataza na hatuwezi kuzuia, lakini ukikataa hawatakuhoji, utatuharibia jina la hospitali na utatuharibia sisi wengine kazi. Nikamwambia mimi siwezi kukataa wanahabari kutonihoji, maanake ni dhulma nimefanyiwa na alinifanyia na nguvu Mombasa, na hii ndo njia moja ya kueleza uchungu wangu nipate kusaidika na mashirika ya kusatetea haki za binadamu, viongozi na watu wa Mombasa wanisikie ile dhulma niliyopitia. Maanake hii ni kutishia wakazi wa Mombasa na mabloga, so ina Sema nisifanyie blogging Mama Zamzam na Sarai. Okay, Tish. Ujumbe wako kwa Bruce? Tusema ni kijana mwenzetu, hicho kitendo kilichofanyika si sahihi na tunakikemea. Tuna hofu serikali ama sheria itafuata mkondo wake. Amin. Mimi kwa majina naitwa Walele. Kwanza nakashifu sana hiyo kitendo kusema kwamba lazima tufanye siasa ya viongozi kuweza kuelewa wale vijana kitu wanahitaji. Lengo letu kubwa hasa wale ambao wamefanya hiyo vitendo tunawajua mpaka kwa majina, mpaka mwalimu natoka, na tutafuata moja kwa moja, mtuelezee ilikuwaje mpaka mmefanya kitendo. Na hakuna mtu atatuzia uoga hata kidogo. Lazima kama ni kublog mtu ambaye anahitaji, sheria inaruhusu tumia mtu yoyote, lakini si kutishia watu kama vile mmemtishia Bruce. Kwa hivyo baada hapa, lazima sheria ifuate mkondo wake na vijana wote watafutwe, na baada hapa kesi iendelee mpaka tujue mwisho wake. Accusation ni kwamba alicreate content na akataja Governor Abdulswamad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanywa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge. Na pia hii kwenu kama polisi itawasaidia, kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger wa inaendaga kwa polisi. Lakini sasa sisi tuna evidence ya watu ambao waliona hawa watu wa county askaris baada kurelease tu ile video tu kuhusu governor. Na mimi najua vijana sana sana wakitoa hizi videos, pengine sangine ni tabu kidogo, njaa kidogo, ukimrushia kitu sangine anatuliza. Lakini pia angechukua ule mkondo kama ule waziri alichukua, akachukua yule batuli akampeleka kotini, kwa sababu justice zapatikana tu kotini. Lakini hawa watu hawa, yes, hawa ambao it's confirmed ni county from the county inspectorate, walichukua yule kijana under the full glare ya hawa neighbors ambao wako hapa, dadake yuko pale na wengine wakamchukua. So sisi tukadhania ah, pengine tu ni arrest, wanampeleka polisi na vitu kama hizo, lakini akapotea. Na kama si mtu tu, a member wa bodaboda kule Mwakirunge kuona a gunny bag inacheza cheza kidogo, basi tungempoteza. Na mimi najua kesho ingekuwa habari ziko, civil society members wenzangu wanajitokeza, police, lakini sahi hawa ndio they accused. So sisi tuna a one clear demand kwamba hao watu wawe arrested na proper na thorough investigations kabisa zifanywe. Yes. Sisi tulikuwa tunapendelea hata iwe within 24 hours, kwa sababu ni watu wanajulikana vizuri, hata sisi wengine tuweza kuwasaidia kuwafuatizia, wawe call to book. Na kama kuna connection na governor pia pengine amemtuma, hiyo ni kitu ambayo mta investigate na you shall establish it, na sisi tuna imani na nyinyi. Sasa tunasema hawa vijana wanajulikana na bado wanazidi kujigamba hata kwa nini media, social media. So tunaomba hata hiyo kwa social media waweze kushikwa, waseme hii kitu vile ilikuwa imepangwa na harakati gani walitumia. Yule ni kakangu, yule ni babake mtu, mtoto wa mtu. Sawa, walivyofanya si sawa. Wao walisema Bruce amewakosea. Sio, hivyo ndo wamelipa. Sisi hatutawafanyia hivyo. Tunataka serikali ifate mkondo. Na alowafanyia wote, kuna wenye ni mandugu zake kama mimi ndugu yangu. Kuna wenye wana mabibi kama vile Bruce ni ndugu, ni bwanake mtu mali. Kuna wenye wako na watoto wenye Bruce ako na mtoto wake anaitwa Mariam. Saa hizi Mariam bibi yake Bruce apate hizi habari. Ni haki kweli? Mimi naomba serikali ifuate mkondo wake. Naomba serikali ifuate mkondo wake. Na wote waliomfuata Bruce, mimi niliona. Mimi wa kwanza shahidi, nitasimama na Bruce mpaka mwisho wake. Kama ni investigation nafanywa, so let us allow investigators wafanye kazi yao. Because tukimwaga hapa tuki wanjani, investigator atafanya kazi gani? Si ndio? Lakini saidi yote tunashukuru na tutachukua hatua.